Hello? Hello? Mambo? Sasa, tuliongea aje sasa. Niko hapa mali tuliongea. Si mbali, unaona ukifika kwa hiyo barabara? Panda tu kidogo. Bibi yangu hayuko. Kamenda akakuchi. Na wacha uchinga kuniambia bibi yangu. Sasa nilikwambia yule ni mama, yule ni shosho. Sasa unaniambia bibi yangu tena ni nini? Na wewe? Akuja tu. Nikupatie dakika ngapi hivi? Nakuuliza nikupatie dakika ngapi? One second. Hiyo ni uongo kabisa. Sawa, kuja tu. Unaona kipanda tu hivi? Angalia mahali kimuti kiko. Maua. Alafu unaona kimuti kingine tu, utaniona tu hapo niko chini hiyo mti. Nimekalia kitu kingine kimeya white hivi. Aki bibi kuja. Aki mimi. Hey. Sawa. Uko karibu? Sawa. Nishakuona. Sawa. Mbona kumnyonge hivyo? Hiyo jua huku ni mbali. We, jua ni kali. Kwani waki jua? Alafu hapa hakuna jua. Alafu. Sasa sasa niko kupiga simu kwa hapo. Hapa ni kwa chini. Ndio atia ndio. We, na vile kumsito. Nimekimbia. Ayaya. Anyo kumsito. Si sana. Mimi nasema wewe ni mtoto kiba. Mtoto umetokerezea. Kweli. Sidio maani nikuambia kusema na usianze kuniambia mambo ya huyo mama. Kama ni kunichocha. Sasa nikakuchocha. Mimi wacha nikuambia nikisema na kuwa wewe si bibi yangu. Wewe unaona vile niko na kamwili kadogo hivi, aki hata ukiangalia hata uzonga hata sichazeka. Natosha na yule mama kweli. Unaona ukimwoa. Utakuwa mnene, nitakufikia. Wacha nikuambie, mimi siwezi kaa na kile kimama. Alafu unaona sasa sasa utamfukuza ama? Si ndamfukuza. Utamwita nyumba zingine huko unimwatanisha hapa. Ah, si ataenda mahali ataenda. Kwanza si hakuna kamtoto kamoja, kimama kizee kiko na kamtoto kamoja. Sasa na hapo ndio nilimpatia. Sasa watoto ndapeleka wapi? Na nikasichana, ndapeleka wapi? Wewe ama twende, acha hapo. Waje nikwambie, huko hivi wewe utadarasa kindume. Kindume. Hata hizi mtakuachia. Hii nitakuachia na si saa hii. Si saa hii. Nipe hizi simu leo. Hii hapana, sio saa hii. Sasa fanya. Sasa nyumbani nipigia nini hata kwa nyumba nyingine kwa moto kwanza? Na simu atujue. Hiyo usichali, mimi sina nakupatia. Ukinona kama chome sunny boy, mtoto mimi, unaona kichana mzuri msirini. Kama unipendi unanidanganya. Mimi? Aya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 y
sababu wewe ni mofa ya kwako. Lakini kama unajua unanidanganya, wewe utaniambia. Mimi siwezi kukudanganya. Kwanza niliambia hata wazazi wangu. Wazazi wangu nimewaambia mpaka wameniambia hai. Niliwaonyesha picha peke yake. Mamangu akaniambia huyu tiki. Babangu aliniambia utiki, lakini naogopa babangu tutakaa hapa town. Mimi ningekuwa nakudanganya sio kuja huko. Niendelea na shughuli zangu. Sasa juu nataka kufanya nini? Tufanye hivi. Paisa disa tukutane. Saa 9. Usiwaje basi niende hivi. Mimi nichukue kitu kingine pale mbele. Mimi nitapita ama tukutane wapi? Juu huko ni sasa inajua hayuko kwa nyumba na tuwezi enda kwa nyumba. Tusema kule tuwezi enda kwa nyumba. Lazima tutafute. Kuna pesa niliona akuna 50 mahali.
hiyo pesa ndio nilitoa nikapitia. Sasa hivi kuna ngiri ngapi? Tatu. Tutaenda nao mahali. Sasa. Tatosha. Tutaenda nao mahali. Hiyo yote si mimi. Ndio. Kwa nini? Pesa ni yetu, mwanaume ni pesa. Unaona vile niko hivi? Mimi ni pesa, usinione kadogo hivi. Ndani hata bido nimechaza mzuri. Mimi. Ai ai ai. Wacha fanye. Badala enda. Enda ukuje. Nipitie tu hapa. Si utanipata saa 9 kamili niko hapa na usidanganye. Haya. Aki baby subuka kwanza. Unyonga yule? Nitamukanda kanda utaniamini. Kile kikoni nitakufunja unachata hapa. Hata kama na kuambia hata kama nashika huyu mtoto huyo mwanamke hakuna mahali atanipeleka. Na nimekuambia kweli wa maneno. Utakuja kumsikia. Aje nikuulize. Eti umekuja kunitingizia na wewe. Unanitingizia. Unaongea moja. Ai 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 hiyo achana nayo. Hiyo ndio unanitongoza unaniambia ati nini? Hii ni nani hata? Huko unaona hata hii ni nini unanyanza? Huyu. Waje hiyo nitatabika hiyo nitakuliza ulikuwa wewe una. Lakini wewe unaona kama wanawake unaona nini? Hakuna kitu kama hiyo unaniambia. Haya ukimwangalia aenda linganisha yeye na wewe. Usiniambie maneno kama hayo. Shuringanisha yeye na wewe. Nitakugonga. Mimi unawaje utakoka? Utakoka nani? Utakoka nani? Wewe mtoto ndio naona. Usifanye mtoto alie. Usifanye mtoto alie. Usifanye mtoto alie. Wacha kuanzia saa hii ni kwa round. Nitakuta. Hata simuache. Unanitingizia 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 nini? Mashoshundi wanakuanga na kerere kerere watoto wa miiba wanataona kerere. Acha aende fanye vitu zake mimi kwa nini? Na sita mwache. Kwanza ndampigia simu. Ndampigia simu. Halo? Hai. Hai. Bibi waje nikwambie. Hapa kumeumana. Sira ngombe ilikuwa inatusikiza. Kile kishosho. Sasa nao tumekuja hapa kikona na kina nionyeshe tumatako. Kila tumulisha kwa nana. Na hiyo zata. Sikitaki. Sinili angalia maziwa. Nikapa japo. Taki. Uwe ndo mtoto. Uwe kuja saa tisa. Tunaondoka. Na ntamuonyesha vizuri. Sawa. Aya, wacha niende, nitoka hapa juu kwa taweza rudia hapa tena. Wacha kifika saa 8:30 nitakwambia mali tutakutana. Hatutakutana hapa. Kimechua hapa. Sawa. Sawa ta. Sawa. Aya. Niangalia hiyo mtu mwenye anataka
Wewe baby tuende. Wewe unasema nini? Noma.